Alafu kusoma Zaburi, then when we read Psalms 28:16, anasema, he says, yeye aliye mwaminifu wa kidogo, he who is faithful in the little, huyo ndiye anaitwa mwenye haki. He is called righteous. Kidogo alichonacho mwenye haki, the little the righteous hath, ni bora kuliko uwingi wa mali lakini una watu wasiojua haki. Is better than the riches with the wicked. Hallelujah. Hallelujah. Na kinachookoa mtu si imani tu, and what saves one is not only faith, ni kutenda haki, is doing righteousness. Hallelujah. Hallelujah. Tusomee hapo. Wait for us. Ni mali nyingi kweli, it's riches truly, lakini mali hizo, but those riches, zina watu wasiojua haki, are with the wicked. Ndio kuna ndugu ameamua kuweka hii reli. There's a brother who has decided to mount this rail here. Tunana mawazo pia ya kubadilisha kule reli. He is thinking of changing the other rail upstairs too. Wewe utafikiria yeye ana pesa nyingi. You will think maybe he has a lot of money. Anajifunza haki. He is learning righteousness. Hallelujah. Hallelujah. Anajifunza nini? He is practicing righteousness. Mtoto akose kalamu kwa wiki moja lakini ametenda. The child to miss a pen for 1 week but he has done righteousness. Ndio waimbaji msitupe mateke sasa. That's why song leaders don't. Maana nikio kama mlikuwa mjui nikio. If you never knew there's a glass here. Iko transparent. Transparent it is. Ni kidogo, little, lakini amejengea watu sinagogu. But he has constructed people a synagogue. Wakasema, they say, amestahili huyu mtendee hili. He deserves to do this for him. Maana analipenda taifa lake. Because he loves a nation. Wewe wataka wahesabiwe kustahili. You want to be counted madaraka, deserving. Madaraka, manager. Promotions, branch manager. Branch manager. Supervisor. Supervisor. Ustahili hivyo. You deserve that. Je, unalipenda taifa? Do you love the nation? Hallelujah. Hallelujah. Una 100 upendi taifa. You have 100 shillings, you don't love a nation. Utahesabiwaje kuwa na haki? How will you be justified? Bibilia inasema. And the Bible says. Kidogo alichonacho, the little, lakini ni mtu ajuaye haki, with the righteous person. Kuna zaka, tithe. Kuna shukurani, thanksgiving. Kuna wapeni watu vitu nanyi mtapata. Giving people things you shall be anajua given. Anajua kuna jirani. He knows there's a neighbor here. Kuna ndugu na dada. There are brothers and sisters. Kuna mwana wa jirani. There's a child. Amekosa kalamu. Lacking a pen. Angaa shika 50 akanunue. At least take up 50 shillings and buy a pen. Ujui haki. You don't know righteousness. Wataka wewe utendewe. You want to be done for. No. Kutendewa sio kuokolewa. Being done for, that doesn't mean you are saved. Mtu huhesabiwa haki kwa kile afanyacho. One is justified by what you do. Hallelujah. Hallelujah. Tusomee hiyo Zaburi. Read for us Psalms. Kidogo alichonacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali wa wasio haki wengi. A little that a righteous man hath is better than the riches of many wicked. Kidogo alichonacho mwenye haki, the little a righteous man hath, ni bora kuliko wingi wa mali, is better than the riches, lakini mali hizo zina watu wasiojua haki, of the many wicked. Wamejaa dhuluma, they are full of unrighteousness. Hawajui kupenda mke, they don't know loving their wives. Hawajui kupenda jirani, they don't know loving their neighbors. Kuna jirani la njaa hapo, there's a neighbor who will go without food. Ijapo kuna mtu amevuna mahindi mengi, though the zone was that harvested a lot of maize, lakini hajui haki, but he doesn't know righteousness. Angaa jirani shika debe moja, at least one tin to the neighbor. Anasema watu wengine wanangoja watu waende shambani. He says some people are waiting for others to harvest. Hajui haki. He doesn't know righteousness. Asijui hata aliyenyesha mvua hata akavuna ni Mungu. Not knowing who so brought rain is God. Amekupa. He has given you. Ni kidogo utende haki. Little you do righteousness. Unahesabiwa haki mbele za Mungu. You'll be justified before. Ni 100 lakini utende haki. 100 shillings but you do righteousness. Benefit your neighbor. Kazi ya Mungu. Benefit the work of God. Utoe sadaka. You give alms. Hizo umefaa mayatima waende kuhubiriwa. That way the orphans will be preached. Wagonjwa waende kuhubiriwa. The sick to be preached. Mhubiri apate tikiti aende Voi, aende. The preacher to get the fair to go to Kitale. Umependa mwingine. You've loved someone else. Wakipona huko, when they are healed, nawe utapona. You'll be healed too. Mhubiri akienda huko, when the preacher goes there, watu paka wapewe kuamini, and preach to people to believe, hata wapate amani manyumbani mwao, and get peace in their homes. Na wewe una amani, and you don't have peace. Lakini umetoa mia yako ni zaka ni shukurani, but you've given your 100 shillings, tikiti za wahubiri, the fare for the preachers, utapona na wewe. You'll be healed, you too, back. Maana umependa jirani. Because you've loved your neighbor. Hallelujah. Hallelujah.